Radiology. Engineer, see, we need an APV. And now I'm going to start some classification. So last time to listen, I'm about introduction to biology, to kafika importance of bio. So I learned that some classification, added the importance of classification. So, kuzamunazolizwa, what is classification? Utajibu nini? So, classification. So in short, classification ni nini? Ulizwa hiyo question. Sema hivi. Classification, this is the study of grouping of organisms. Alafu tuzieke kwa group zenye zimetoka ma kifamilia. That is classification. So kuchukua hiyo organism uweke kwa group yao, maybe kama ni organism A, uchukue organism A, uweke kwa maleta A, uchukue organism B, uweke kwa leta B, uchukue organism C, uweke kwa C. Hiyo ndo classification. So it's the study of grouping of organisms and placing them in the correct groups. So, kwa, if you can remember, tukisoma topic 1, tulisoma kuhusu taxonomy. Tulisoma taxonomy ni nini? Tusema taxonomy, this is the study of classification. As in, tukisoma classification, hiyo ni anda taxonomy. Na tukapatiyo, huyo scientist tunasoma taxonomy jina. Tulimuitaji, tulimuita taxonomist. So, huyo scientist ana study taxonomy, tulisema naito taxonomist. Na taxonomy, tukasema nini? So, tulisema taxonomy, this is the study of classification. Na say tuko classification. Classification ni nini? This is the study of grouping of organisms and placing them in the correct groups of ancestry or similarity. Hivo, yondo classification. Ainanga definition ingine, definition mchinkuzi, as in hiyo. Ukisema tu hivo kwa exam, mepata tick stars wate. Chata neza cheese, manyele zeze kusama, kituka hiyo. Sasa, tuende, tu define nini vitu zingine. Tukona the difference between magnifying glass na tuko na hand lens. Hizo vitu ni mbili, but they are totally different. Magnifying lens na hand lens ni totally different things. So, magnifying lens ni nini? Mnaona hiyo glass. Hiyo glass unaonanga iko ndani ya hiyo lens, watu itanga lens. Hiyo. Hiyo ndio inaitwa magnifying glass. So in short, magnifying lens, tukidefine utasema ni nini? So utasema magnifying lens, utasema hii ni glass ambayo ni nono katikati na ni konda huku mwisho. Hivo, ukishikanga hiyo lens hivya tuangalie, unaona ni nono katikati, but huku mwisho imekujika kwa konda. Hiyo ndo magnifying lens. Hiyo. Alafu, hand lens sasa ni nini? So hand lens ni ile, ukichukua magnifying lens, uyeke sasa kwa ile handle yenye unashika hivi. Sasa ndio inaitwa hand lens. But ikiwa hiyo glass peke yake hivi, hiyo glass peke yake inaitwa magnifying lens. Lakini ukichukua hiyo magnifying lens uweke kwa handle, the handle inaitwa magnifying glass. No, sorry, inaitwa the hand lens. Sasa kuna hizo vitu mbili. Na hiyo question ikuja kwa exam, yuko very common. Please state the difference between magnifying lens and the hand lens. So utasema magnifying lens is a biconcave glass that is thicker katikati, alafu it's thinner, mwisho. While the hand lens, it's when a magnifying lens imewekwa ndani ya frame. Tunapata the hand lens. So kuna hizo definitions. Alafu pia, tukona definition nyingine, but before tuende hizo definition, acha tumalizane na hizi lens kabisa. So, tuangalie ni topic ya how do you use a hand lens. Ukipatiwa hand lens utumie, utaitumiaje? Utachukua lighter ya fegi, uichome katikati, unaitumia. Utachukua skuma, ukatekate juu, uitumie zi. Tunatumiaje hand lens? So, tukitumia hand lens, this is what we do. So, unachukua hiyo lens, pick your lens, hand lens sasa. Pick hand lens na mkono moja. Usishike na mkono mbili zi. Ipick na mkono moja. So and then after she pick na mkono moja, chukua specimen weke juu ya meza. Ama ika juu ya table, ama mali popote uteka specimen. Lakini kwa at least mali safe. Mali pia utobserve. So chukua specimen, eka juu ya meza. So step 3 ni gani? Chukua hiyo lens, yeke juu ya specimen. Alafu, kuja juu, uobserve through lens, uangalie specimen.
So in short, nasema nini? Chukua specimen, eka juu ya meza, alafu chukua hand lens, eka juu ya specimen, alafu kuja uangalie juu. As in, observe the specimen, but ikiwa magnified. So, step ya mwisho ni gani? Kwa hiyo hand lens, peleka juu ama chini, so that hiyo kitu unaona hapo ama image that unaona through the hand lens ikwe clear. In short, asemaji, upeleke hiyo the hand lens juu ama chini, so that the image unaangalia itakuwa more clear, ndio uweze maybe chora ama uweze andika. In short, understand kitu unaona. So that's the ukiuliza kwa exam how to use a hand lens, nivo tu. Chukua hand lens na mkono moja, rusha specimen juu ya meza, alafu kuja juu, observe specimen. Peleka juu chini, so that to observe specimen ikiwa clear. So, in short, nivo. Na yuku janga about 5 marks. Ama ikienda chini sana inaweza kwa 3 marks. Lakini wana ni marks za bure. 3 marks. Hizi ndo vitu zikikuja kwa exam. Ukisha soma question, unakaa tu sisi unaangalia teacher. Teacher ananipima. Have things like that. So, tuendeleni na definition. So, tumedefine magnifying lens, tukadefine hand lens, tukasema hivi ndio tunatumia the hand lens, na sasa nataka tudefine term nyingine ambayo inaitwa taxa. So, ukiulizwa kwa exam, define taxa. Utasema taxa ni nini? So, taxa ni zikiwa mingi, lakini kiwa moja inaitwa taxon. So, taxa, nimesema zikiwa mingi, but kiwa moja inaitwa taxon. So, taxon ni nini? Ukiulizwa taxon ni nini, utasema taxon, hizi ni organisms mingi zenye ziko na a similar characteristic na zimekuwa kwa group moja. So, hizi organisms zote zina behave same, tukizeka kwa group moja, hiyo group inaitwa taxon. Actually, hiyo ndo definition ya taxon. Hizi organisms zote, hizi mnaziona hapa, tukizichukua, tuzeke kwa group moja, hiyo group inaitwa taxon. Hiyo ndo definition ya taxon. So, ukiulizwa kwa exam, ina definition nyingine. So, utasema it's a group of organisms that have similar characteristics placed in one group. Hiyo ndiyo. Taxa zikiwa mingi, na taxon, group ikiwa moja. So, na hii jina ya taxa ama taxon inatoka kwa jina moja ambayo tumesoma previously, taxonomy. Zote zinatoka from the word taxonomy. Ambayo tusema taxonomy ni nini? Kusema taxonomy, this is the study of grouping of, sorry, tukasema taxonomy is the study of classification. Hiyo ndo tulisema taxonomy. Classification ndo tulisema is the study of grouping of organisms and placing them in similar groups, ama unasema and placing them in their groups based on ancestral origin. Either way, kuna very many ways of killing a cat. Naweza ishika uinue, naweza ishika uipige teke. So, just the same na hiyo classification, ikonizo definitions, mbili. So, mwisho, nataka tuangalie importance of classification. So, mbona nisome classification? As in, mbona nisome hii organism ina behave hivi, organism ina kaa hivi? Mbona nisome mali organism imetoka? Like, importance ni gani? So, the first importance ukiulizwa, importance of classification, ya kwanza ni, ukisoma classification, utajua mali, most likely mali utapata organism. So, if organism, okay, tumesoma classification, tumeona organism iko na gills, na tumeona organism iko na two fins. So, in classification tukisoma, itatuambia that if organism iko na gills na iko na fins, inafai kuishi kwa maji, hivyo. So, in short, hiyo ni importance gani? Inatuambia, it helps us know the correct origin ama the correct habitat is the best term. Inasaidia tunajua the correct habitat of an organism. That's very important. Hiyo ni classification. Ingine ni gani? So, importance in a classification, it helps us know the different varieties of organism. Maybe kama tuko na mahindi na millet na nyasi na maybe miwa zinakongana roots, no, okay, ziko na roots same, na pia the leaf venation, veins zenye ziko kwa leaf ni same. So, by this tunalearn nini? Hizi vitu zote zimetoka from one origin. In short,
ziko different varieties, kama hii ni mahindi na produce mahindi peke yake, hii ni millet na produce millet, ile ni nini. So zimetoka mali pamoja, lakini zinakuja zina behave differently. So it tells us no more about different organism variety. Ingine classification, importance ni gani? So inatusaidia virahisi sana kujua organism imetoka wapi. So kujua organism ina behave hivi because imetoka hivyo. Like maybe for example tuchukue lion. Mshona lion inakula sukuma ama lion inakula nyasi? Hakuna. Lion zote zukula nyama. In short ni macarnivorous. So the reason is because ancestors wao wote walikuanga carnivorous. So hii lion ya 2019 haiwezi anza kula pizza, haiwezi anza kula hamburger, itakuwa na enjoy hiyo. Maybe imechanuka zukula hamburger, zukula pizza. Juu kuna malion slay queen, geto radio tuambia. So maybe kuna malion slay queen unaipatia nyama. I don't do nyama. So maybe ziko, lakini classification inatuambia zinafai kula nyama. Ancestors wao walikuwa nakula nyama. So in classification tuna learn that, tuna learn more about the ancestral origin. So kama ancestors organism walikuwa naka hivi, hawa nyama sasa wataka hivi. Kama dogi kitambo ilikuwa inatoka mbio, dogi ya sasa inafai kutoka mbio, unless hiyo dogi ni abnormal. Kini mshona dogi abnormal, okay, maybe ziko. So the last one tunaangalia ni gani? So at least inatusaidia ku arrange information about living organism in an orderly manner. So tunajua lion ama human being, maybe for example human being ni ako kingdom animalia na ni species. So it is very easy to arrange huyu human being from kingdom to genus. So maybe for example tukienda kama ni species, because pia vitu kama mababoon na maybe vitu kama magorilla ziko species or another species, ndio? But itakuwa very easy to judge that human being like ametoka kingdom animal na hizo mababoon au wote hivyo. Lakini tukikuja kwa genus na species ndio tuta differentiate. Mimi sina manyoya kwa mwili, lakini baboon iko na manyoya kwa mwili. But like ukiangalia vitu nafanya na vitu baboon inafanya, kuna vitu ziko similar. Like tumeachana tu kidogo, niko intelligent, babu na yuko intelligent. So it's because of the genus and the species. So it is very easy to organize these organisms in classification, and it is very easy pia kujua that this organism imetoka from this region, so ita behave in this region. So hii organism ni color white because inaishi Iceland. Hii organism ni black because inaishi kitu kayo. So it's very easy. So hizo zote tumelearn in classification. Na hizo ndio importance of classification among others. Kama kuna zingine mnazoongeza sijakata, ziko mingi, ziko kadhaa. So poa, hii imekuwa daro ya leo. Tuna nini class next? Tutalearn vitu more zaidi. Biology.